Leo tunapika kama comrade, weka hiyo ndani hapo ndani zialibikie kwa nyumba. Weka chumvi, weka pilipili, mwanaume ni pilipili. Weka roiko, kama hauna, weka nini mbabuga. Maji imepotea kwa ploti, weka kahawa ulibakisha asubuhi ya lako. Kwani nini? Wani mwana kondo wa Yesu, weka mpaka matawi. Unaosha mchele na ugangi, wacha ujinga. Kama maji itoshi bado, weka maji umekamua nayo vyombo. Wewe ni comrade, unaweza kula kitu yoyote imekubalika. Washa moto, unaweza weka spice hata vumbi ya kiatu. Weka waru, unachongea nini? Time is money, save some time. Ndio hiyo chakula.